Kuna misikiti pakiswaliwa sala hizi za dhahiri, imamu bismillahi anaisoma kwa sauti, lakini kuna baadhi ya misikiti haisikiki bismillah. Kwa mujibu wa sheria ya dini hasa, kwani kudhihirisha bismillahi nini hukumu yake? Si ndio hivyo Katika sheria kuna kanuni inasema at-tabi'un tabi'un. Wanawafioni wamekhilafiana kuhusiana na riwaya zilizokuja kwamba ni ipi katika hadithi hizo zilizokuja kuzungumzia bismillah ambayo ndiyo sahihi na yenye nguvu. Wametofautiana. Kuna riwaya zinasema bismillahi idhihirishwe, na kuna riwaya kadhaa zinasema waliosali nyuma ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam amesali watu nyuma ya Abubakari, lakini wali wote walikuwa wakianza neno gani? Alhamdulillah, kwa maana bismillah ilikuwa kwa siri. Tukija na kauli ya kwanza kwamba bismillahi nayo idhihirishwe, sawa sawa basi ikiwa kwenye sala ya jaharia wamekubaliana wanawavyoni kusoma kwa sauti ni sunna, nayo ni muakkada, basi na bismillah kudhihirisha inakuwa nini? Sunna muakkada, kwa sababu at-tabi'u tabi'un. Kilichotakiwa ni kudhihirisha sala za jaharia ambazo ziko tatu, si ndio hivyo magharibi, isha na subhi, kusoma kwa sauti. Kule kusoma kwa sauti hukumu yake ni sunna muakkada. Basi ikiwa kusoma kwa sauti ni sunna muakkada, sambamba na bismillah nayo kuidhihirisha itaingia, itakuwa nini? Sunna muakkada. At-tabi'u tabi'un. Na hawa wengine ndo wamesema isomwe kwa siri, isipokuwa ipo na kauli ya tatu wanaosema bismillahi sio aya katika surati al-Fatiha. Ni mlango mpana sana sana sana, lakini natamani tuyashike maneno ya wanawavyuoni akiwemo al-Imam al-A'zam Ahmad ibn Taymiyyah al-Harrani. Katika jumla ya maneno yake katika Jami'ul Masail, jina lingine wanaita Fatawa ibn Taymiyyah, nakumbuka ni mjeledi wa 6, aliposema alaikum bimadhhabi ahli albaladi, shikamaneni na madhhabu ambayo yapo kwenu, sende kuwavuruga watu. Na kwenye riwaya ya Imamu Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusema man atakum wa amrukum wahidun ala rajulin wahidin yuridu an yufarriqa jama'atakum au yuridu an yufarriqa asakum faqtuluhu, kuonesha umuhimu wa umoja. Atakayekuja kwenu mkiwa mmeshikamana kwenye dini yenu chini ya kiongozi mmoja, yeye akaja kutaka kutenganisha na kubomoa umoja wenu huu, Mtume akasema nini? Faqtuluhu. Tukienda katika sheria ndio nini? Mimbabi saddi dhara'i, yani kunusuru wengi, kuondosha kirusi, huyu wauliwe. Vijana wa siku hizi kwa sababu ilmu imekaa mbali, wanaongozwa na mihemko. Hii haki bwana, kashaambiwa na mwalimu wake huko katuna mbele na matege yake, haki basi ashaamini haki. Lakini haki kwa mazingira yapi? Ndipo unapoonekana umuhimu. Ndio yale tunasema wa inna min afati dunya qilla nini
katharata alqurai wa qillata alfuqaha. Katika jumla ya majanga yanayoutafuna ulimwengu leo, wanaoitwa wasomi tu wa Qur'ani wa nini wako wengi, lakini wanaojua sheria ni wachache sana. Wanaojua sheria ni wachache mno. Na kuna watu wanaamini kila wanapoiona hadithi mafumu yake ndio hiyo walioiona. Hapa kitabu na sunna tu. Uliyemsikia kitabu na Biblia nani? Ni mwanachuoni gani anafundisha Qur'ani na Biblia? Nani? Wote fiqh yote ni kitabu na sunna, lakini kalimatu haqqin urida biha madha al-batil. Neno linatamkwa sahihi lakini lengo lake sio, na watu wanacheza ngoma wasiyejua mpigaji nani. Ni matusi makubwa kwa mtu mwenye insafu na imani katika moyo wake, akatazama vitabu vya sheria, kwa mfano vya madhhabu ya Imamu Shafi'i, Imamu Maliki, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ibn al-Athir, Imamu Dhahiri na wengine katika madhehebu zilizobaki kutoka katika madhehebu 350. Leo tumebaki na madhehebu kama 8, maarufu ni 5. Ukasema hayo hatuyataki hapa kitabu na sunna. Tafsiri yake unataka kusema wale wanawavyuoni hawakutumia Qur'ani na nini? Maneno hayo naamini kabisa ni sahihi. Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa hawakutumia Qur'ani na hadithi katika kustambiti nini sheria. Ni kweli, ni matusi, lakini ni maneno yameletwa na baadhi ya watu, hadana Allahu wa iyahum, Allah tuongoze sote, yanaleta fitna kubwa katika jamii, kana kwamba wale wazee hawakutumia nini? Qur'ani na hadithi, walikuwa wanatumia akili zao. Kumbe tushawahi kusema moja katika vigezo ama sababu zilizopelekea kupatikana ikhtilafu katika dini ni tashihul ahadithi. Moja wapo kuzikubali hadithi kwa tadhifi na kuzikataa. Yawezekana mwanachuoni fulani katika istiqra yake akaona hadithi hii ni sahihi. Mfano Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi, yeye kaikubali hadithi inayosema la yaqra'u haidun wala junubun shay'an min al-Qur'an. Marufuku, haruhusiwi kusoma mwanamama aliyekuwa katika masika au mtu aliyeamka nalo lile, si tunalijua, mwenye lile kubwa kubwa, haruhusiwi kusoma chochote katika Qur'an. Sawa sawa. Lakini baadhi ya wanawachuoni wa Hanabila wakasema hadithi hii dhaifu. Unaona? Huyu anasema ni hadithi iko sawa na ipo katika daraja ya hasan, wale wanasema hadithun dhaifu. Kwa hiyo si kwamba kuna aya imekuja kumbanishia mmoja katika mashekhe, wewe maneno yako ndio sahihi, bali kila mmoja alichokitumia hapa ni nini? Ni ijtihad. Na kanuni kwenye sheria kuhusu ijtihadi, mlango wa ijtihadi, kanuni inasemaje? Al-ijtihadu la yunqadhu bimithlihi. Ndio tunahimiza sana vijana kusoma sheria. Fatwa iliyotokana na jitihada haivunjwi, haitupwi eti kwa kutumia kauli nyingine ya jitihada. Pia kauli fatwa ya jitihada inavunjwa na nini? Na nas. Ndio maana wakasema la masagha lilijtihadi fi mawridin nafs, yani sheria inatakiwa ifuatwe. Kwa hiyo huyu ndugu yetu aliyeuliza, bila shaka anatufuatilia, Allah amrehemu yeye pamoja na sisi. Kusoma bismillahi, tutumie lugha 2 za mkato za haraka. Kauli ziko nyingi. Kauli ya kwanza ni sunna muakkada, na katika hao wanaosema ni madhhabu ya Imamu Ash-Shafi'i na baadhi ya wanawachuoni katika madhhabu ya Hanbali. Lakini wanasema isomwe lakini kwa sauti ya chini, wanawachuoni wa madhhabu ya Maliki na baadhi ya wanawachuoni pia wa Ahnafi.
lakini muudhamu ya wanawachuoni wa Ahnafi wanasema bismillah sio aya, isipokuwa katika surati nini An-Naml, isipokuwa kwenye surati An-Naml, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Lakini wengine wakasimama na hadithi ya Mtume isomwe tu. Na inasomwaje? Isomwe kwa mujibu wa kanuni ya sheria, atabi'u tabi'un. Ikiwa sala ni yasiri, bismillah ije kwa nini? Ikiwa sala ni ya dhahiri, bismillah isomwe, kwa sababu kullu amrin dhibalin la yubda bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta. Riwaya nyingine fahuwa abtar. Jambo lolote lililozuri lenye kheri ndani yake alafu likafanywa jambo hilo alikuanziliwa kwa bismillah, hilo jambo lina ukoma. Katika riwaya nyingine limekatikiwa na kheri, halina baraka hilo jambo kama lafanywa halina bismillah. Ndiyo maana hata ukiwa una nini kwa wale watu maalumu Seif Mohamed, usidandie tu kama unarukia baiskeli Rufiji.